Kona moja kwenye hewa kama kunji. Tunaruka pamoja. Twende. Selector. Selector. Asante. Nauliza Kamukunji muko tayari? Kama umechoka weka bango juu sema tumechoka. Kamukunji tumechoka. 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 Nauliza hivi kamera. Kamera. Sasa niombe hivi. Tupewe nafasi ili muweze kuona baba. Munataka kuona sura ya baba? Munataka kuona sura ya baba? Sasa ndugu yangu mpiga picha, ninakuomba utajongea pale. Mimi ninauliza Kamukunji, wangapi wanamkaribisha Raila Amolo Odinga? Mimi nauliza wangapi wanakaribisha party leader wa usawa kwa wote aliyekuwa gavana wa Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria? Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa kiongozi wa walio wachache katika mbuga la kitaifa Mheshimiwa James Opiyo Wandayi? Asante. Naomba munikaribishie chairman Maina Jenga. Sasa kwa heshima nikaribishe mheshimiwa. Asante chairman. Mheshimiwa George Aladwa aendelee na ratiba. Nairobi oyo! Nairobi oyo! Wangapi wamechoka? Haya haya DJ, DJ. Kwa sababu ya wakati na baba amefika, wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Asante sana Nairobi. Kwa haraka sana nitaanza program yetu. Naomba tuwe na utulivu hapa kwa sababu ya wakati. Wakati huu kwa niaba majority leader wa Nairobi County Assembly, Mheshimiwa Emotok, nakupa dakika moja. Mheshimiwa Emotok Peter kwa Nairobi County Assembly, useme kitu. Haya Kamukunji. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba! Muko tayari? Tuingie town tusiingie. Tuingie tusiingie. Sema fire. Tuko tayari. Haya. Leo ni leo. Asema kesho ni. Tunaingia tuingii. Tunaenda tunaingi. Haya. Acha nikaribishe whip wangu wa ghetto, njoo karibu. Waheshimiwa wote wa bunge wa county wa Nairobi, wasimame tu palipo hako. Wasimame tu hapo hapo. Wasimame tu hapo hapo. Mheshimiwa Stazo yuko pale. Mheshimiwa Matach, Mheshimiwa Jera, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Naomi, Lugonzo, Helen. Aya, na hapo kuna whip wetu, Mheshimiwa Ogeto, Mheshimiwa Rafuoko Dalo, Mheshimiwa Stazo, wote wako hapa. Sisi tunaongoja signal. Nimeona tunaingia wiki. Asanteni sana. Dakika moja moja DJ Goja, DJ Goja, DJ tafadhali, hatuna wakati. Dakika moja moja, Mheshimiwa Rero, Mheshimiwa Rero kwa haraka. Mheshimiwa Rero Kibra, 1 minute. Nairobi, hey!
Wacha nione mkono ya baba juu juu juu. Haya, tunasema hivi, lazima tujue kwa nini leo kuja hapa.